Mpendwa katika Kristo, karibu katika tafakari ya siku. Leo ni Alhamisi ya juma la 14 la mwaka wa kanisa. Injili inayotuongoza leo hii inatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 10 aya ya 7 hadi ya 15. Katika injili ya leo, Yesu anawatuma mitume wake kwenda kuhubiri habari njema. Anawaagiza watangaze kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, wawaponye wagonjwa, wawafufue wafu, wawatakase wenye ukoma na kuwatoa pepo wachafu. Kisha anawapa agizo ambalo ni la muhimu sana. Anawaambia, mlipokea bure, toeni bure. Maneno haya yanatukumbusha ukweli mkubwa kwamba neema ya Mungu ni zawadi. Hakuna mtu aliyenunua wokovu. Hakuna aliyelipia msamaha wa dhambi. Hakuna anayeweza kununua ubatizo. Hakuna anayeweza kununua ekaristi au baraka za Mwenyezi Mungu kwa fedha. Kila tulicho nacho kutoka kwa Mungu tumekipokea bure. Ndio maana Yesu anawakataza mitume wake kufanya huduma ya Mungu kuwa biashara. Dhamira yake ilikuwa kuwaongoza watu kwa Mungu, si kutafuta utajiri kupitia Injili. Ndugu zangu, hata leo fundisho hili lina umuhimu mkubwa. Wakati mwingine watu husikia malalamiko kwamba kuna ada za ubatizo, ada za ndoa, misa za marehemu au huduma nyingine za kanisa. Ni vizuri kufahamu kwamba sakramenti haziuzwi. Hakuna mtu anayepaswa kunyimwa sakramenti kwa sababu hana fedha. Mchango unaotolewa kanisani si malipo ya neema ya Mungu, bali ni msaada wa kuendesha shughuli za kanisa. Fikiria parokia yeyote ile. Kuna bili za umeme na maji, matengenezo ya kanisa, mishahara ya wafanyakazi, shughuli za kichungaji, kuwasaidia maskini, pamoja na mahitaji ya kila siku ya mapadri au ya watawa wanaojitoa kuhudumia. Haya yote yanahitaji mchango wa waamini, lakini tofauti ni hii. Tunachangia kwa moyo wa shukrani, si kwa kununua neema ya Mungu. Tunatoa kwa sababu tunalipenda kanisa letu, si kwa sababu tunanunua sakramenti. Yesu pia anawaambia mitume wake wasibebe dhahabu wala fedha nyingi safarini. Anawafundisha kumtegemea Mungu kuliko mali. Hili ni fundisho muhimu hata kwetu leo. Mara nyingi tunaweza kufikiri kwamba mafanikio ya utume yanategemea fedha nyingi. Yesu anatukumbusha kwamba nguvu ya utume inatokana kwanza na neema ya Mungu, halafu Mungu hutumia ukarimu wa watu wake kuendeleza kazi yake. Leo kila mmoja jiulize, je, ninatambua kwamba kila nilicho nacho ni zawadi kutoka kwa Mungu? Je, ninatoa kwa moyo wa ukarimu ili kuunga mkono kazi ya kanisa? Na ninapotumikia wengine, je, nafanya hivyo kwa upendo au kwa kutafuta faida binafsi? Basi tumuombe Bwana atujalie mioyo ya ukarimu, tupokee neema zake kwa shukrani, na kama alivyotuagiza Yesu, mmepewa bure, toeni bure. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.